Naam, karibu mtazamaji. Watu saba wanahofiwa kufariki baada ya kusombwa na maji katika kaunti ya Makueni, na hivi sasa mtazamaji tunaarifiwa kwamba juhudi za kutafuta miili ya waliosombwa na maji katika mto Muoni ulioko eneo la Mukaa zinaendelea. Kufikia sasa mtazamaji, miili mitatu imepatikana, huku zoezi la kutafuta miili hiyo ikiendeshwa na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na idara ya kukabiliana na mikasa ya kaunti huko Makueni. Na watu wetu wamezombwa usiku wa jana. Wameenda watu kama saba. Tuna kilio sana kama wamama, sababu wamama ndo wameenda saba. Tunauliza serikali iko wapi? Hii daraja ni hatari sana kwa watu wetu. Watu walikuwa wanatoka sherehe, walikuwa wanaenda nyumbani. Saa hii hao watu hatuna, wanalia. Watu wao wako hapa wanalia. Watu wao wanahangaika. So serikali tunauliza. Sasa sisi ni wa Kenya. Mkiangalia hii maji vile iko, mkiangalia mahali vile watu wamesimama kule. Kazi zimesimama, kila kitu imesimama. Sasa tunatafuta watu. Mungekuwa mmejenga hii daraja,